sisi kama viongozi hatutakubali, na tutapigana kwa sababu tumeona hata kina mama sasa wanakuwa na merry go round. Ati leo tunaenda kuchonga kwa Mishi, kesho tunaenda kuchonga Mugoka kwa Zamzam. Wanaacha majukumu ya majumbani mwao, wanaacha majukumu ya bwana zao, wanaacha majukumu ya familia zao kwa sababu ya kitu inaitwa Mugoka. Kwa hivyo wakati county inatengeza units za rehabilitation center kuweza kunasua hawa vijana na watu wazima na kina mama ambao wameathirika na Mugoka, haiwezi kuwa wewe mfanyibiashara ambaye unaleta ile athari hutachangia. Na kwa sababu ikiongezwa hiyo bei, imeongezwa hiyo ushuru, because we want to minimize the users, ile kutumia wawe wanatumia kidogo.